hapa walikuwa hapa walienda yeye mwa kurepondre alijirepete des fois trois fois walienda sasa niwaambie kitu walienda. Mie mtumishi wenu mnajua kisi nilikuwa naambia kila hapa Uvira ne tombera jamais. Na kama nilikuwa nasema vile haikuwa mimi, hapana. Nimepata ujumbe mwingi zaidi ya kusema kama Mungu iko hapa Uvira. Na mimi nilikuwa vile mtumwa wa kureleye na kuamini mambo walikuwa wananiambia. Mimi imefikia siku tumekimbia kweli. Ile siku mimi nikimbia usubuhi nililamkia kwa radio. Nikaimiza watu nikali kimya. Hiyo siku ya pili nilikuwa kwa biro. Nilienda kutumika kazi. Na wakati nilikuwa kazi vera 10 ile bombe ilijaga pale vile ikachanganya Uvira mzima. Nikatoka mbiro la Mgulu mpaka kuradio dae bataka kuniuya benye banaiko bataka kuniuya pale hospitali. Basoda yetu alipiga kabisa risasi hapa chini ya Mgulu. Mimi natembea na imani. Na ninashukuru sana kuparticipate hapa na mahubiri yenye pastor alisema juu ya wito. Mimi nimeingia ndani ya siasa hapana kwa kujitafutia, hapana. Ni kwa wito niliingia kwa siasa. Na inajua nini niko nafanya, geke c'est vrai, haiko facile, mais niko ndani ya imani na ndani ya wito par rapport ya siasa. Na tutazungumza mengi peut-être ile siku ya usikeleo ni siku ya meza. Wandugu wapenzi, hapa ba forces zote ziko na tegemea tulikimbia. Sisi wote tulikimbia. Après pale radio nilikala pale radio pale Kakungwe. Niko naangalia umati wa soda wanatoka ng'ambo huko wanapanda. Nikasema kama sasa hawa wanachunga wanaanza kimbia. Sasa sisi tutafanya nini tena? Nilikuwa karibu watu wa mwisho nilitoka na nililala. Haiko asema kama hawakudurusu, nililala mpaka waliona balimaji. Nililala siku moja na wakimbizi hapa kukambi Katumu. Nijue hali, nijue machungu yenye watu wanapitia wakati wanaingia. Mara kwanza yangu nilikuwa naisoma vitabu juu mimi ni mzaliwa wa hapa. Nilifanya miaka 14 Kinshasa. Donc nilienda mdogo, nilirudia mzee. Donc nikusema kama nilala chini mdogo pale mkambi. Wakati niliwakia Burundi pale Pandai wakati yote. Magharibi nilikuwa nasimama pale Burundi. Naangalia jinsi Uvira matala iko na waka. Naanza kuuliza, ni mimi huyu? Nakuwa mkimbizi. Wenye nguvu wamenikamata mjini. Sasa nakuwa mkimbizi. Nia iko na uwezo wa kutoka pale tena kukia hapa juu. Ulisha hapa balisha tawaliwa. Ile ni leso kubwa sana. Ilifundisha kama kwa kweli unaweza kuwa ila yote utakuwa kama una udongo hauko mtu. Na ndio maana Mungu na tunataka kuivive leo na kuisoma. Hakuna kado yenye Mungu alipatia mtu kushindia udongo. Na himne nationale yetu inaimba Dombe ni Dombe nani anapata benediction? Ni Mungu. Desae Kongo, puisque tuko wa Kongomani hapa juu baba zetu balizaliwa mwa hii
udongo. Kisha ya tatu anasema bien-aimé. Wewe pale ndio tugaliki tutajifunza kwanza, na puisque tout simplement jusque là sisi wa Kongomani tunajikomporte ndani ya udongo wetu sawa gisi undire hatuko wenye udongo. Donc na ile légèreté ndio inapatia nguvu watu wanatafuta kuvamia na kutunyang'anya udongo. Ya tatu, wandugu wapenzi, mavita inaikalaka fasi yote. Mevita yenye tuko nayo leo sisi wa Kongomani saa zingine hatujue ni vita gani, na kutojua kama ni vita gani des fois tunachanganyikiwa, hatujui. Puisque nilipata leso ilinisumbua wakati nilikuwa kwa huko ukimbizi, kuona wenye kuwa wasaidizi wangu ama wa chef de quartier wanaanza tangazia watu, wanasema kama ukiona